kazi ya sanaa professionally nimefanya miaka 21. Lakini nilianza kuchonga nikiwa na miaka 4 kwenye familia yangu, familia ya upande wa mama yangu. Lakini baadaye nilisoma Bagamoyo Sculpture School na baadaye nilisoma Gotland College of Fine Arts huko Sweden. Kwa majina naitwa Mwandale Magoda Mbwite Mwanyekwa, lakini najulikana zaidi kama Big Mama. Mimi ni msanii msanii wa kuchonga sanaa. Natumia material mbalimbali kama miti, kama mawe, kama bronze, kama udongo, kama cement, stainless steel na mengine mengi. Sasa niko Kigamboni area na nimekuja ku attend artist in residency of Kigamboni au ARK, na nimeanza residency yangu tarehe 1 mwezi wa 7 na nitamaliza tarehe 31 mwezi wa 7. Sculpture ambayo naichonga hapa inatumia material ya mti ambayo unajulikana sana kama mpingo au African black wood. Project yangu nimekuja kufanya kwenye hii residency inaitwa Kunama, ambayo maana yake ni maisha kwa Kimakonde. Nimeita maisha kwa sababu nia yangu ni kurudisha maisha ya miti ambayo imekufa. See you.